Katika kusonga mbele na episode 46 tunazidi kusonga mbele, lakini tunamdau huyo hapa, karibu sana huyo. Tuko sawa, tuko na Piusi, wanamuita Piusi Piusi Studios, Simba la Tabora. Katika zile movie zote kali popote ulipo ndani ya Tanzania, imeendeleze yote kwake. Na mwaga mima vitu zinamba zile pale simu. Bei jumla na reja reja. Mambo ni smarti zaidi. Flash memory card pia nauza. Mtafute li mambo yende poa. Yende safi zaidi. Mwite Piusi. Yo te DLC, cinturita como botella de Pepsi. No quiero novio, pues entonces es mi best friend. Okay, basi tuko sawa. Na hii ni episodi ya 46. Kiss Gunesi 146. Bara nazidi kusonga mbele zaidi. Telefonum açık biliyorsun. İstediğin zaman. Basi. Alimwachia tumagizo, atampigia simu kama atahitaji mazungumzo. Isabora. Kamwacha binti. Binti anasema anahitaji chochote, leo anahitaji tu kutulia. Anahitaji kubaki peke yake hivi. Basi. Jamaa akampigia simu. Bimbi binti akampigia simu. Jomba kwa sababu sasa si ana amani. Akaona tafute namna ya kuwa na amani. Amtafute. Alipokuja kuta gari ya jamaa pale. Haindi kweli. Akamtafuta kwa wakati mwingine. Kakasi Rika. Johnny binti ndo akamuita sasa. Akawaita ofisini kiofisi. Tegini bazı kararlar aldım. Konuşmamız lazım. Anasema nimeamua nifanye maamuzi, sasa nataka ni share pamoja na wewe. Lakini pia nasiliki ya wepo. Of course. Sedai beklesek olmaz mı? Tumsubiri Sedai naye. Yine projeyi yetiştiremediğini mi söyleyeceksin? Merak etme. Ni kitu gani anasema usiogope? Kazi anasema kazi itakamilika tu. Lakini acha nikuulize swali. Kwa nini unakuwa mgumu kwangu? Niye bu kadar kızgınsın? Kwa nini nikasirikia? Sıkıntı değilim. Jamaa anasema sina hasira. Sadece şimdi. Na fanya kazi yangu. Kazi yako. Kazi yako ni kunikasirikia mimi. Una uhakika uko salama? Mimi niko salama, sina shida. Hauna shida, sina. Okay. Bizimle görmeyi tahmin ediyorum. Kwa nini huwezi kunitazama usoni? Tumekosana wapi? Huwezi kunitazama usoni? Una hasira tu, mikunja sura. Mara Seda huyo kabidi wakatize maongezi. Jamani, mkutano wa nini, mbona wa ghafla sana huu? Nisan bize söylemesi gereken şeyler varmış. Nisan anataka kutueleza kitu, ndo tumsikilize. Basi akawaita wawili, anasema jamani, mimi nimeona nifanye maamuzi. Nataka niuze share zangu. Nataka niache kazi kwenye kampuni. Kwa nauza share yangu. Nisiwe shareholder tena katika kampuni. Wote wakaangaliana usoni. Jamaa kwa hiyo kufikiri kitu kama hicho. Kwa nini basi tunimechoka kufanya kazi? Nataka kuacha na kuhama kabisa, ni niende sehemu nyingine. Yani yetiştiremediğin içinse şeydir bir zaman ayıttın. Au kwa sababu kazi tumekufosi ufanye, unaweza tu kaifanya taratibu mbara, sio kazi. Kazi nitaifanya, nitamaliza ndipo niondoke. Nataka tuniope taarifa tu kwamba nataka niuze share kwa kateno, naweza kununua anunue. Sasa zamani. Binti ambaye hongera sana kwa maamuzi leo afumua kufanya. Bu hisse mevzusunu konu. Nitakana efe tuzungumze kuhusu maamuzi yako, tuone mimi na yeye tunafanya nini kuhusu.